ATM huduma moja bodaboda imepatikana imetupwa huko pikipiki yake ikiibiwa usiku wa kuamkia leo huko Kajiado. Wahudumu wa bodaboda wamelalamika kuwa pikipiki nyingi zimekuwa zikilengwa katika wizi, kwani zaidi ya pikipiki 10 zimepotea kwa muda wa mwezi mmoja. Bodaboda moja tumepata miwawa hapa kwetu, na tuna suspect ni watu tu wamehaya yeye baada kufika hapa katikati wakakuja wakamuua. So tumeweka mkakati kwamba tutatrace tuhakikishe tumepata hiyo watu. Sisi kama wana bodaboda wa Kajiado tutaungana na serikali tuweze kutimiza sheria za serikali. Hata kama mtu amekwama kwa barabara, abebe mzigo wake mwenyewe. Kama ni kutembea hadi Sajiloni, atembee hadi Sajiloni. Na kama ni kupiga simu, anapigia mtu wetu wa pikipiki, mimi nitasema usipokee simu. Unapofika kwa nyumba, zima simu yako, lala vizuri, ngoja ifike saa 10, amuka andawera. Kwa sababu riziki ni Mungu anapeana.